Rais mtarajiwa, karibu Garissa. Sisi ni wanakod. Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Kuna ukame mbaya na saa hii hatujapata mafanikio kutoka serikali ya Jubilee. Muko tayari kuwa pamoja na wao kuiba? Wameharibu nchi, wamama wamechoka, wazee wamechoka. Sasa walisema watatenda, hakuna kitu wametenda. Mmechoka, mjachoka. Nataka Jubilee aende wapi? Chukua kura. Hiyo ndio itakuwa silaha yetu. Nataka vijana wote washike kura. Na tuko na habari kabili ya kwamba serikali ya Jubilee imetayarisha taxpayers money kuharibu muungano ya NASA. Sio kila Msomalia ni terrorist. Sisi tunataka kuboresha uhusiano baina ya Kenya na Somalia. Tunasema safari hii lazima ngoma itambae. Wameiba hizo, wamechukua hizo VBR kits. Wanataka kufanya usajili ya bandia. Alafu wanasingizia maneno Al-Shabaab. Al-Shabaab wameiba VBR kits. Na lazima kieleweke. Wakijaribu kuiba kura, wataona cha mtemakuni.